shughuli yangu. Okay. Niki wa pili hapa. Takula jamani. Balozi wa DCB lakini pia kama wa Ndondo Cup. Vipi balozi? DCB wamepasi Ndondo Cup. Ndio mtoto mkubwa. Alafu uone kama tutachoka mama anakuuliza samaki. Shughuli tunafanya mara hiyo. Watanzania wa chini. Kuna mwili bandi mwili kwa wengi sio chote lakini sio shughuli watoka. Naomba mpira mwisho. Mbali wadogo. Mbuku kwenye benchi mbuku kwenye kesi. Ndio nyumba ambayo ina mwili bandi mwili. Kupanga bure bure. Tuongelea mikopo kuanzia laki 3 laki 5 kwenda mbele. Wewe vipi? Labda mmeenda pengine zawadi gani au mmeingiza usamini gani katika mchuano hii? Sipite picha ya fedha lakini pia tunakuja unajificha chini ya watu ambao wanashuka mbali lakini pia tunawafikia wajasiriamali washabiki ambao wanakuja hapa na wengine wajasiriamali wanaje pana jiji hilo Simba mdogo mdogo sasa mbuga lazika peke yangu. Kwa hiyo lakini tumesina tumekuja kuleta bidhaa ya DCB account shuri ndio hiyo kipindi cha pili kesho jamani mtanange wanapiga taifa pale kaika 5000 timu alikiba ndwela ambazo timu chamata tujimwage bila shaka mheshimiwa Ramadan Ramadan ya habib Ramadan Ramadan laytaka dawman qareeb ba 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 Sorry. Furahia video bila kukwama. Kuwa mama super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.